This is Tanza Live. Ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo. Usipoteze address yako. Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? Ebwana, na bonge moja la umbea. Kuna bonge moja la umbea kutoka kwenye mtandao wa Instagram ambao limetokea muda huu. Na mimi nimeona nikusogezee mapema sana. Ebwana, umbea ni mzito sana, unamhusu mwanadada Fahvanny pamoja na Paula Kajala. Kimenuka, wametoana damu huko. Kilichotokea ni kwamba kuna reality show ambayo saizi inaendelea ambayo inamhusu Paula pamoja na mama yake, yani Kajala. Sasa hiyo reality show inaruka kupitia Zamaradi TV kwenye kingamuzi cha Azam, lakini pia Zamaradi ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram ambako yeye aliandika kwamba Jumatano hii ni ya moto sana, usikose Behind the Gram ambayo ni muda wa saa 3 usiku kupitia Zamaradi TV. Sasa huu ujumbe, hii reality show ambayo inaitwa Behind the Gram, kitu kama hicho, kama sijakosea, ndio kitu ambacho kimeleta mjadala mkubwa sana. Katika kipande cha video hii ambayo inaonekana kwenye reality show hii hapa, kuna mtu ambaye ni Rayvanny. Sasa Rayvanny ameonekana kwenye kipande ambacho yuko na Paula. Kumbe ni kipindi kile ambacho Paula alikuwa yuko na Rayvanny, ndio kipindi ambako reality show hii ilianza kurekodiwa. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye kile ambacho kimeonekana hapa, ni kwamba Rayvanny ameonekana na Paula amekuja kujitetea hapa baada ya Rayvanny kuonekana, kwa sababu Fahvanny alimpa madongo ya moto, aliwapa za uso Paula pamoja na Kajala mwenyewe, yani mama yake mzazi. Kilichotokea ni kwamba alianza hivi mwanadada Fahvanny kupitia mtandao wake wa Instagram. Baada ya kuona video hii hapo, aliweza kuposti ujumbe kwenye Insta story yake akimtetea Rayvanny Van Boy. Kwanza alianza kwa kusema alianza kusema sitaki mazoea ya kipuzi na mwanaume wangu. Kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa, huyu alienaye si mgemweka? Kuliko na ulazima gani wa kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Akaendelea kuandika kwenye Insta story, pia akasema naomba muwe mnaheshimu na familia za watu. Hakukuwa na ulazima na wa kumweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mungemtumia mtu mliye naye kwa sasa. Please, sitake drama na familia yangu. Mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa. Huyo wa kwangu muacheni kabisa. Umeona bwana, kimenuka kabisa, na najua wewe unatamani kusikia kitu ambacho amekisema upande wa pili mwanadada Paula. Sasa hii hapa hata Kajala mwenyewe hajaifikia. Paula mwenyewe ameporomosha hapa, ametosha kabisa kulivaa ile swala, na akaanza kwa kumwambia bwana, leo Fahvanny amebatizwa jina, ameitwa shangazi. Anasikia alichoambiwa hapa Fahvanny. Shangazi, embu relax kidogo. Huo muda unaofanya kuropoka, ungekaa na huyo unayemuita mume wako, ungemuuliza amefikaje hapo na ilikuwaje mpaka kashutiwa. Maana hiyo kipindi kimeshutiwa tarehe 24 Machi mwaka 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka hapa upuuzi hapa. Waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku. Bwana, hii ni ya kwanza kabisa, bonge moja la bomu kuelekea kwa Fahvanny. Anaambiwa shangazi, hebu acha kuropoka. Umeona hii imeenda kabisa. Hii ni dongo la kwanza la mwanadada Paula kwa kwenda kwa Fahvanny. Akaendelea pia next post akaandika, hiyo ni reality show na huo ndo ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona kwamba tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunangangania bwana moja, but sio mambo yangu. Angalau una sababu ya kupigania, maana umezaa naye.
mimi ni mdogo lakini pia ni mzuri. Anasema I'm young but beautiful. Anaendelea kwa kusema kwamba ndio maana naendelea na maisha. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki, kaa naye. Huyo unayemuita hiyo unayoiona ni hiyo, huyo hiyo unayoiona sio drama, ilikuwa ni kweli na huyo ni yeye kabisa, bye. Paula anaendelea kuandika kwenye posti nyingine kwenye Insta story yake, akasema alivyokuja alikuwa na haki ya kukataa asirikodiwe na alikubali mwenyewe. Kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui hujui chochote. Usione watu tunakaa kime kila siku kahisi sisi ni wapumbavu. Bwana, hayo ni majibu ya mwanadada Paula baada ya Fahvanny kusema kwamba kwa nini msingie mtumia Mario. Alisema kwamba kwa nini msingie mtumia huyo ambaye mnaye sasa hivi. Hivi kwani wanaye anamaanisha nini? Kwani huyu Mario ni wa Kajala pamoja na Paula? Mbona yeye amesema mnaye? Yani pointi yake hasa ni nini? Hebu tusaidiane hapo chini kwenye sehemu ya comment, wakati naendelea kukupa huu ubuyu. Umekaa vizuri sana huu. Haya mambo haya yamekaa vizuri sana. Tunaendelea kukumbusha kwamba kulikuwa kuna mahusiano ambayo ilikuwa yako serious kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Niliwahi kufanya interview na Juma Lokole na akaniambia bwana Paula anampenda sana Rayvanny na Rayvanny pia anampenda sana Paula. Na alishawahi kulala hadi getini. Yani Paula alishawahi kulala hadi getini kwa Rayvanny kwa sababu ya mapenzi na vitu kama hivyo. Yani ni kipindi ambacho wanakuwa wamezinguana. Kwa hiyo kwenye kuzinguana kule, Paula hadi akalala getini pale anamsubiri Rayvanny atokee na vitu kama hivyo. Lakini pia anasema kwamba pia Rayvanny pia alishasugua benchi sana kwenye geti la kina Paula, au si wakimsubiri Paula atokee na vitu kama hivyo. Afu ni kipindi ambako wanakuwa wamezinguana. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kilichotokea, anasema kwamba ibana kilichotokea ni ukweli, na huyo jamaa alirekodiwa usiku saa 8 Bagamoyo, na alikuja saa 8 usiku, aliletwa na mashemeji zake. Mashemeji, tuna siri kubwa sana mashemeji. Akasema kwamba yeye hana haja kungangania kwa sababu yeye ni mdogo lakini pia ni mzuri, ndio maana amemwacha. Sasa mi point yangu kubwa tu nataka kuelewa, ndugu mtazamaji wa Tanza Life TV, hebu nisaidie hivi anavyosema hicho kipande anachosema kwamba kwa nini msinge mtumia huyo mle naye, ana target yake kubwa nini? Kwani Mario ni wa Paula na Kajala, au ni wa Paula peke yake? Hii imekaaje hii hapa? Unalipi la kusema? Na naomba kama unamkubali Paula gonga like, lakini kama unamkubali Fahvanny wewe gonga dislike. Mimi nataka nihesabu like wanaomfagilia Paula ni wangapi na wanaomfagilia Fahvanny wangapi. Tukutane kwenye video nyingine, na hii ni Tanza Live TV. Usisahau kusubscribe ili kupata maombea moto kama haya.